na Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mata Turkana. Mata Raila. Mata Mata Karua. Mata Peter Kenneth. Mata Mata Dang. Ya joko danya. Ikuan lagi joki ya. Acha Mundraila. Ya ya tak ada acha Mundraila yang lagi tu kau terangkan. Ya kau ni bomu nyes. Iba dia dia. Mheshimiwa wa the fifth. Wewe ndio ulipanga mambo ya barabara ya Lokichogio paka Sudan. Tumepata barabara. Lakini malori haipiti kwa hii barabara. Hakuna biashara inapita hii border. Inapita Malaba. Inapita Busia. Biashara ya kujenga Lokichogio haipiti hapa kwenda Sudan. Ite ni kwenda yaliyoko. Na kwa hivyo utusaidie na hiyo. Wacha barabara hii pia ipate faida. Wacha barabara ya Malaba ifaidi wale wa Malaba. Sisi wa Turkana, wakati barabara ilikuwa imetengenezwa vizuri na tumepanua biashara hapa, malori 1015 ilikuwa inapita hapa kila mwaka. Kwa sasa ilikuwa natakana iwe lori kama 1050. Lakini imepangwa kwamba barabara ya Lokichogio imefungwa. Atikwenda Sudan mpaka upite Malaba, upite Nimule ndio uende kule. Tafadhali hiyo ni mambo ya presidency, wewe ndio utafungua hiyo. Na ukifungua hiyo, Nyebongu Lokichogio. Nyebongu ni a. Pakati ya bijara. Munataka amani na Sudan? Dawa ni nani? Amolo. Munataka amani na Pokoti na Wasamburu na hao wote munataka? Dawa ni nani? Asante sana akwana mera kwargan. Na kenei ketia gavana. Mere bine bolia. Mere bine bolia na. Eta kia gila akong kwezi etinge ketule kwenu olo. Ite ni kwenye aliko. Ya ya tak ada ramah kita anak bayang oleh. Ya joko no ingat lagi aku. Aya tu apa gigi makofi hawa eshimu wetu wote tafadhali. Sasa nataka kuwajulisha wageni ambao wamefika hapa siku ya leo. Nitaanza na Homa Bay County. Tuko na mama, nataka kuwarecognize wote tu. Tuko na Gladys Wanga kutoka Homa Bay County. Makofi mazuri kwake. Dakika moja moja kwa sababu ya masaa. Nataka wengine wote nitawarecognize, lakini kwa sababu huyu ni mama na amesikia shida ya wamama, si vizuri awasalimie. Msikie kutoka Homa Bay County. Sawa sawa. Lokichogio hoe. Nione kwa mkono wale ambao wamekaribisha baba Raila Molo Odinga hapa. Na sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 tutaamka asubuhi. Tuende kwa polling station, tupigie rais Raila Amolo Odinga. Na ni kwa sababu hii, baba ndiye anajua Kenya na ndiye anajua shida ambayo inakumba watu sisi wa Turkana hapa. Wapi wale wa mama ambao wako hapa nione kwa mkono? Baba ndiye anajua shida ya wamama, baba ndiye atatatua shida ya maji, baba ndiye atatatua shida ya insecurity. Baba atahakikisha watoto wanasoma bure kutoka nursery, primary, secondary mpaka university bila kulipa hata shilingi moja. Hiyo ni baba atahakikisha. Ni mzuri ama si mzuri? Wacha niwaulize watu wa Lokichogio, mnaweza toshea ndani ya wilbaro? Kuna yule jamaa anatembea hapa anawaletea wilbaro, mtakubali? Wangapi wanakataa wilbaro? Nione kwa mkono. Asante, Mungu awabariki. Haya, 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 haya. Wa Turkana mjambo. Bwana asifiwe, tusalamiane ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu. Mimi naitwa Mheshimiwa Pukosing.
Mimi natoka Pokot nyupe. Wangapi wanataka kuona nyupe? Asante sana. Mimi nimekuja kusema neno moja tu kwa ndugu zangu wa Turkana. Nasema ya kwamba sisi wafugaji wote, mfugaji ya ng'ombe, mfugaji ya ngamia, ya mbuzi Kenya mzima, tumekubaliana ya kwamba rais wetu mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 9 ni Raila Amolo Odinga. Semeni namna hiyo. Raila Amolo Odinga, huyo ndio president ya ng'ombe, ya mbuzi na ngamia na sisi wote. Asante sana, Mungu awabariki. Vijana hai. Wamama mko sawa? Kwa majina naitwa Rain Kasalu, Women Rep Kitui County. Na mimi nimekuja hapa siku ya leo kuhakikisha ya kwamba Waturkana tukana wao katika hii safari ya Raila kuwa rais wa tano wa Kenya. Tuko pamoja na nyinyi? Tuko pamoja? Asante, Mungu awabariki. Wana Lokichogio hai. Mimi nimeshimiwa Nerea kutoka Hoba Bay. Mimi nimekuja kuhakikisha tunachapa Ruto na watu yake. Nikisema chapa Ruto unachapa. Chapa Ruto! Chapa! Chapa Wilbaro! Chapa! Chapa Bottom! Chapa! Kura ni Raila Amolo Odinga! Aya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mne. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu mpigie Raila Amolo Odinga kura tarehe 9 mwezi wa 8, ili kila kijana, ili kila mama, ili kila mbaba atapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. Na hii mafuta yenyu yenye iko hapa ni Raila Amolo Odinga ndiye ataichunga. Yule mwizi mwingine atakuja hapa kunywe hiyo mafuta yenyu. Asanteni, Mungu awabariki. Aya, mko chonjo? Ni wangapi wanasema safari ni baba, ni baba, ni baba, ni baba, ni baba? Mumekuwa tayari? Mimi naitwa Beni Momanyi, mchumbe wa Borabu kutoka Nyamira. Na Nyamira na Kisii yote tumesema safari hii sisi wote tuko kwa papa. Nyinyi mko kwa papa? Kuna hii mchama mwingine alikuwa anatembea kila mahali, anatembea, alikuwa anatembea na mungunia ya pesa. Siku hizi muliona chuzi baba naenda kwao, siku hizi anatembea na mbagunia ya nini? Ya mawe. Anatembea na nini? Ni wangapi wanasema tutamtuma nyumbani na hizo mawe zake? Baba aende Ikulu afanye kazi. Baba afanye kazi. Thank you and may God bless you. Asante. Haya, watu wa Lokichogio tusalamiane salamu ya baba, ya baba, ya baba. Ni nani atakaye kuwa rais tarehe 9 mwezi wa 8? Raila. Raila na sisi kama wamama tunafaidika ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga. Ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga, wamama single mothers mutaangaliwa na baba. Ndani ya serikali ya baba kuna afya njema, kuna baba care. Ndani ya serikali ya baba kuna amani. Kwa hivyo nyinyi watu wa Lokichogio mnaomba amani. Sisi tunawaombea amani mukikaa ndani ya Raila. Raila. Lakini niko na neno moja kwa gavana wenu. Baba alileta ugatuzi. Baba akatuma hapa pesa. Kwa hivi sasa miaka 10 umeona trilioni mzima imemwagwa Turkana. Mimi naambia yeye umefanya makosa sana kwa watu wa Turkana. Na sisi tunaambia baba, ule gavana anayekuja aangalie wakaaji wa Turkana. Asante. Sande, nipatie salamu ya baba.
Kwa majina naitwa Gideon Muliungi, mjumbe wa Mwingi Central Kitui County. Na leo tumesindikisha baba na Kalonzo Musyoka. Na kule nyumbani Kalonzo Musyoka ametuambia kwa nyumba ya baba iko na rumu mingi. Paka sisi tunakaa huko ndani. 2013 tuliunga baba mkono. Lakini kura yetu ikaibiwa. 2017 sisi jamii wa Kamba tukaunga baba mkono. Kura ikaibiwa. Safari hii tukasema ni safari ya mwisho kura yetu kuibiwa, na sote wa Kamba tuko nyuma ya baba kuingia State House. Nani alikubaliana na sisi? Asante sana, Mungu awabariki. Watu wa Loki, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mata. Mata wapatia ya pili. Niseme sisi kama jamii ya Wakamba na wafuasi sugu wa chama cha Wiper, tumesimama kidete kusupport Raila Amolo Odinga akuwe President of the Republic of Kenya tarehe 9 mwezi wa 8. Tunatembea hiyo safari tukiwa na Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wote. Bwana Yesu awabariki sana, asandeni. Ngutuka kapa kadam na na mata mata na bo malik akal ese na taidu la turukan ejo ko sidang ngaye se na taidu kusekro malik akal malik akal esa ke malik akal la bo ngun lo gi cholong lo to konai boyo ubeta se na kona ngaye se na taidu Senator Malgarali. Nya yaga magnet Senator Kura. Sit down. Na peika ina. Wipita zina kura na. I never lie to an nga Senator Tamayo Malgarali. Nga President yo. Raila Amolo Odinga. Kiyazuwa la chama light korbe waipa. Ngutunga na kwa kisa kande waipa. Kwa kisa kande. Eye waipa Toma Azimio. Erigitu anenyata Stephen Kalonzo. Kurugiti ya kaitu anengini, kia down dibogine beji Azimio. Abunia yong, abongun nabo, asakia nga chelongla senator. Yekupo ibo reichenu kwa kama na moni nyebala kanebe asakia.